Amani moyo ni mwako, moyo ni mwako Yesu, Yesu mwokozi wangu, mwokozi wangu, sina shaka kamwe kwa sababu yeye yungali moyo ni mwangu. Sina shaka kamwe kwa sababu yeye yungali moyo ni mwangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu ambaye Baba unaweza. Baba, tazama mtumishi wako mwana wa Mungu. Karibu Baba, kaburi hii tayari kumpokea. Kwani mwajabu hapo ndipo mahali ambapo barabara itakapolia mfalme utampata. Ya kwamba wewe ni Mungu mwaminifu. Baba, utakao ufanya kazi mwana wa Mungu kawapatie nguvu. Maana wewe ni Bwana. Ujaje kwa Yesu naomba nikiamini. Amen. Ona ndira inoji ona lola nzae wene alopanga tinyuma tinyu mwekuru mwekuru ona neya mshwala shirae mwekuru mwekuru Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhini, utarudi utongo kwa utongo, ardhi kwa ardhi, chivu kwa chivu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama Baba mtumishi wako mfalme alitoka kwa utongo, Bwana na amerudia utongo, jina lako libarikiwe, maana wewe ni Bwana. Baba, asante ni kwa sababu ya jamii ambayo Bwana ameiacha. Baba, tunaomba amani kutoka kwako mfalme. Ya kwamba jamii ambayo ameiacha mwana wa Mungu wakae na imani, wakae na amani, maana wewe ni Bwana. Kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Asante kwa wote ambao wanaofanya kazi hii. Bwana utawapa nguvu, maana wewe ni Bwana. Tunashika anga yote ya shetani. Naweza inuka kivuli ya ndoto mbaya. Tunakataa na kukemea ipate kushindwa, kwa sababu wewe ni Bwana. Baba, ukatende, maana unasali sifa na utukufu. Achaje kwa Yesu na bariki amini. Amen. Amen. Enkapo Yesu wa Kalvari, aya tuka masai keke, zibabasi zichoski, kende zibirabo ni wehu wosi, zibabasi zibabasi chanya sae, zinalavi zamyo.